Masharia. Mr. Masharia niwe uraheni ya mirango yothe ya thini. Njumia rathimu. Na Mr. Masharia niwe eha, ya mwanake wakwa. Uka hapo itu. Ni mwana mwanake wewe. Mwanake wewe rega kwa yone mwiretu. Akaugani ya dhaa belia. Akambo dhaa. Mwiretu wakesha wakake wanata ya kine uyu. Agedhineka ni ya mwanake uyu. Tokero wakamu waka akiugani ya kweda kuhera. Akiugani ya reideru. Dare serious. Agetika mwanake. Adoma makerumana makiuga script tuandekete nake. Makiuga tuafakete nake ule atoku yado na mwanake oyu. Onake kayu mwetaga oyu. Ni mwanake oyu dia mwoyu. Adoma makerumana ake manyako kiraki. Noni ekiuga ni neko support boys out. Nigetha I handling. Kihondra mwuduri murata wako weta kwa Mr. Masharia. Akoragu wana hardware na namuno kuri ya gikoba. Meetaka amazing suppliers. Aya wera wao ni kwedi ito siya hardware na mirango. Na kweka fitting ya ito siya dhini. Gimura niku kwehoya uhera mwanake omwe wera. Lada hori ya dimu kwa omushi. Geruwa asha. Oyo darafatara wera. Arama tala kutuwa rokori ya kweta kuri hardware. Kimera ni maheni. Oyo dakinyeto wangu tuwa roli hapu. Oyo neko hota na kuwa na vera. Nikudame uko. Na agetoma tiki tiki uka mwana keneoke. Na kumaja nwali toke mutuwa nage kopa. Na modogwe tu Mr. Masharia araje raga. Modogwe okole tuwa keruta vera mwaga mwono. Ni mwana kiyoyu. Mwolele ilo heru wega. Kina kuka na mwana kasi wa haku. Ate tono nye nye waga andigara. Tonya nyuaga johi tika gutemwe hoko nake kaya mo bilana na mesiri ya mega igoro yake na no atweke mundu oyo ni mundu we ikaragia Nairobi tondu wa tha cia ngai kaya roko ratuma muno boitu yani ni mundu Why do you move? Ole mura na kakeruta vera. Na kamu inaka sugoche ka. Na wairimu. Na kawairimu agete kira. Ugari wairimu anadimu. Na wairimu newa umenyaga. Goitu. Arale ya kei. Goitu. Arale humpa kei. Kanyaki kona newa yasoke manji. Zita niyale. Yee. Kitu noto lege. Kitu kilo wairimu anadimu. Wairimu kitiro. Wairimu wewe sawa, uge na nide sawa. Toke uge de sawa, lita lengi. One point uwe sawa. Shikikani watu, ni sawa? Hai. Hai. Jitako Gladys Wairimo. Mako ule kikoba. Mituwe tunoraga mtoto. Nenete kiumuno ni kikoke kemwekete. Nenete kiumi kuka. Ona kunyita nila, nenete kiumi. Ona kwa odu nutete kedo. Mahoya makuni mafuta muno. Nenete kiumuno na gaya. I don't know why.
na kunyonithania na andu aya twinao haha akanyonithania na mundu mwega ekuhe wira mwega muthuri uyu mita mazaria aia nirathime muno nginya andu aria mokite giikaro-ini giki ni undu wa maundu ta maya meku What is good? All the time. You know the time? What is good? How many times you take us over to Masuria? You know the human abyss is a prayer. And you put a equator, and you put a little bit. You put a little bit. You put a Baraka smiles.